Check, mic check, mic check. Ngumi ni mboe kize. Sasa, ajajes. Mini kwa fiti bro. Kwa majina. Ananijua kaa stinga maynuki. Stinga maynuki. YouTube stinga maynuki. TikTok bado stinga maynuki. Ndiyo, hiyo ndo jina, hiyo ndo jina stinga maynuki. Maynuki mwenyewe. Ukicheza na kudungi. Ala. Kabisa. Yeah. Sasa ile jina, wanajua kuna ile jina mtaani, ile mtaani wanakujua nayo. Sasa kuna ile ya mtaani. Sasa ile ya mtaani wananinauo kaa zombi. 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 Wewe unaweza tuambia jina zombi litokea wapi? Hiyo zombi. Unajua sasa mimi nikikucheki saa hii, Saa hii naona uko freshi, nikijaribu kulinganisha na zombi, hiyo kitu inaitwa zombi. Sioni mkiwa mnakaribiana, lakini sasa unajua wenye alikutolea hiyo jina. Kuna venye yani waliangalia wako na similarities kidogo, unaweza tufafanulia kidogo? Zombi ni jina ilitokea tu hivyo. Tulikuwa tumekaa tu kwa bedi hivyo, tulikuwa tunakula tu vitu zetu na cheki. Majani, sisema hiyo majani. Wachana na majani, tulikuwa tuna na mimea. Na mimea bado na cheki juu mimi pia nakuaga mkulima. Ndio hiyo sasa. Sasa mimi tu tumekaa hivyo tunabanja na beshte tu mimi nilistukia zake zimeshika na niambi unakaa zo. Zombi. Oh! Zombi katokeanga hapo mbona. Kwa hivyo zilikuwa yani zimeshika ile design kwa umemedi. Ukamedi yani ukakaa tu kizombi. Nakaa tu yani tu si unachekiki tu venye zombi tu inakaanga. Sinio. Yani inakaa tu kidesign fulani hivi. Wapimia. Inawapimia hivi jo zilikuanga zime na huo hiyo siku. Jo sasa msanii bro wa mine akanijenga jina zo. Zombi. Singe resist bado juu pia mimi natakaga tu ile. Ni ile tu unaitikia tu jina juu. Sasa mimi nikamwambia jo chorea story ya kuniita zombi si picha fi. Si picha fi pia akaniambia bado. Hiyo jina bado inaweza me. Lakini bado mimi ni maynuki. Si ati mimi stinga maynuki, stinga maynuki. Nitafuta kila mahali ni stinga maynuki, stinga maynuki. Kwa hivyo wewe kazi yako ni wadunga tu, si ndio? Ukiwadungilia. Nikiwadungilia. Bado pia pale hivyo YouTube kuna channel fulani inajiita Pita Official. Unaweza nipata kwa channel ya YouTube Pita Official. Ingia tu hapo hivyo, usubscribe. Na pia TikTok niko, unaweza watch more of my videos. Na sahi napanga tu venye tu njaa naweza tu ninua tu nikuwe tu high ka yeye, unacheki nikuwe tu high tu ka yeye. Najua Mungu ni wa maajabu. Venye inafaa. Anaweza kutoa so akupeleke dha. Wow. Akupeleke dhao. Ni watu wengi tumecheki wasanii wametoka chini, wameenda faa. Hata kama mimi ndo naingia kwa system bado niko chini. Na pia naweza penda sana nipatane na wasee wengi. Wasee wengine. Kwanza nikipatana tu na watu kaa kina meja, unacheki mmurio kaa huyo tu anakuambia. Kina odiwa Muranga. Ndiyo, ni wa Muranga bado, kina Militan, kina Guzman, unapata. Alafu ngumi ni? Ngumi ni mboe. Ndiyo hiyo sasa. Sasa, mimi nimekuwa nikicheki mambo yako, 1-2-1-2, kazi zako, pale 1-2-3 hivi. Nimeona makava, yani hizi makava, venye unazitandika, mimi meni nice. Yani, ile ngoma like unapata nikaa ngoma ya meja, uona ipiga tu kale ka freestyle kako, unacheki. Sasa mimi kuna venye zimekuwa tu zikinibamba, unaona? Sasa nikaamua leo lazima nipatane na huyu msanii, Stinga Maynuki mwenyewe. Sasa ndio nimekupata kwa live. Sasa ningependa like kitu kama mashabiki hivi, wapigie freestyle moja, moja moto, Ila hata wakiona wanasema yenyewe huyo msanii ni ngori, si ndio jo? Sasa ni mimi nataka tu ucheke tu ka freestyle kamoja tu. Hadi kanda ika 2-3. Uachafulie kabisa. Alafu sasa ndio unajua sasa ujuangi penye unatokea kabisa. Sasa nataka uachafulie freestyle moja. Alafu pale hivi utaweza kujipata kwa Samir Media Production, kabisa. Sasa utajipata hapo ndani utarekomendia wasi. Wakupate hapo hivyo wakusake, unajua tena unatokea, unaona? Kabisa. Uende msanii na tunataka uende mbali. Kabisa. Sasa ndio hiyo, sasa angusha freestyle moja. Yeah, mambichu. Mambichu.
ati niko na bash kuingia kama na jibag na kumejaa sijui hata majina unaitwa nani nilimaliza kusoma anajibu vitu hata sijamuuliza ako na kipenji yani mejaa manyongi ako na mambicho anasema yeye ni pedi ushaichomo kasikia tumbo kwa mgongo unambeba kiamuka ni ongongo nimenishika na jiona niko na do kwa mfuko yeye kumbe ni jaba ati zimenishika na jiona niko na do kwa mfuko yeye kumbe ni jaba. Eh, mambichwa. Aha, mambichwa. Mambichwa. Ah, mambichwa. Mambichwa. Aha, mambichwa. Mambichwa. Atisikia? Joki na dai kukusasea kwa choo. Doki na dai kukudungia kwa choo. Jerry na dai kukupatia kito. Hey, shoulder, knees and toes. Bend over, knees and pose. Wangare, si unapenda makagari. Amejibeba utadhana kwa gangari. Na utoto, utadhana kwa na alite. Kwa na Chris, utadhani ni kantai. Ako dry spell, utadhani ni masai. Kus inatupa, utadhani ni mochari. Anakatwa, utadhani ni buchari. Nimejengwa na pedi na sipei mtu na kivuta ni medi ni kimbicho changu. Nimejengwa na pedi na sipei mtu na kivuta ni medi. Mini odina, napenda adina, najigishe pes, kansa kena obina, na leo kasina, rapa minina. Atista kistori mingi mina dai kukukemba na konge kuwa tire singe bakisha tapienga niri kufunga bojo ni nyanyisha refa. Zombie on the beat, zombie. Chwa, bado kata, imetosha. Iko 50. Nimbexe. Kabisa. Zombie. Kabisa. Itakuwaje? Ishakuwa. Ishakuwa. Ati njoki. Anadai. Unadai kumsasea? Kwa choo. Ala, noma, noma. Kabisa. Zombie on the stage. Unasikia venya amewa show. Yeah. So, keep in touch. More to come. Bado. Sasa, bado pia mi upiga freestyle. Ataka bado sijafikia hapo. Lakini kuna venya mi uandika ngoma zangu. Lakini mi huandika poetry. Naweza kuchafulia tu moja hata kama nikastanza kamoja. Ndio. Kabisa. Situanze. Noma. Sawa. Ati mimi ni mwenyekiti, yani Mr. Chairman, always on top kucheza chini tuliachia ndula man. Even though I'm not straight bado pia naweza kuwa ruler. Ng'ombe itakunywa maji despite kelele za chura. Mimi sinanga beef na kuanga omni. Mimi ni ras mafua kahuanga sichomi. Hata wakiongea shit na kama niki clean. Listen to this very keen. Mi huwa na so many lines kama finishing na starting lines. Okay. Ah, nakwambia zombie anaua show. Zombie anaua show. Kabisa. Zombie. Ngumi ni mbwegze. Ngumi ni mbe. Sasa manze, so guys. Zombie on the stage, keep in touch, more to come. Ujamaa, afike mbali. Kabisa. Talanta hiyo, so, Samiri Media Production, eh? Kabisa. So, tupatane huko mbele. Tunaweza patana anywhere. Mimi niko tu Mainadi area. Uh-huh. Niko Garissa, mali inaitwa Ijara Sub-County. Location ni Masala. Waoneshe, wachukulia mpaka maji. Tuko a cool place, a cool place. Mkundo tuna. Tana River County. A Tana River County place. Zombie amepatikana huko, manze. Kabisa. Na, so, pia, na pia bado nadai kuambia wale tuma vijana wako down. Waeze tu kujitokeza. Talent muhimu, manze. Talanta muhimu. Baitha kuna huu kijana tu mmoja. Kuna hii sijui ni kampuni ama ni nini, kuna huu jamaa wakipawa. Pia mi naweza taka tu nifike tu hapo wako. Pia mi naamini jame nipee kipawa. Hata yeye atasikia. Video ataiona manzee na utatafutwa. Trust me. Na hii, lazima ufike mbali. Ikiwezekana pia naweza taka tu nifike kipawa. Nimecheki tu kuna mraia tu mingi imejitokeza. Huyo msee yani anapea wasee mafreestyle. Ukisikia tu uko na talanta, wewe fika tu huko. Na pia hey, big up tu manze. Kwa huyo jamaa. Kumi ni mbwekse. Nimekusalute bro.
Hey, na fine, thank you. Kwa too fine, thank you. Kabisa, Morio. Yes, tinga manyuki. And kwa too ma in a area na wa represent bado.